Haya, tumpungie bendera kabisa, tumkaribishe kwa shangwe. Kulingana na vile Prime Minister ameongea siku ya leo, ameongea kitu ya maana, na yule alikuwa na masikio amesikia, naye pia Vice President ameongea na tukambambika. Enyeo vile ameongea leo, hiyo siku yenyewe ni ya mashujaa kweli. Na President ametoa hotuba yake, na hotuba yake ilikuwa mzuri sana, tumeipenda. Kwanza vile ameongea kuhusu hawa watu wanatusumbua, hawa wanataka kuleta kuchafua nchi yetu, yani kuchafua nchi yetu. Ameongea kitu ya maana, akasema ule amejitolea kuchafua nchi yetu akuje tumuone, na yenyewe tunaweza bambana naye. Hapo nimeona yenyewe President alikuwa ameamua kuongea leo. Matamshi ya kila ya waziri mkuu, makamu wa rais na ya rais imeandamana pamoja, hasa kuunga mkono wanajeshi wetu wako huko Sumari. Na hata sisi tumeona tukiendelea hivyo, Kenya yetu tutaendelea mbele pakubwa. Mkutano ya siku ya leo hata inashinda vile security na kuanga mipango yote wamesungumuza. Nimeona hii mpango ni mzuri sana, lakini ile kitu tunataka ni security ibuniwe katika maeneo yale ambayo inahitajika, sababu security ndio inafanya watu waendelee vizuri. Kama hakuna security, community policing ilikuwa kwa walikuwa wameweka hiyo, wakifanya hivyo na waweke mkaso community policing kila area, itakuwa mzuri sana, kwa sababu kama hakuna hiyo mpango haiwezi kukuja mzuri. Kwa hivyo nimefurahi sana mkutano wa siku leo, na tuendelee hivyo. Waziri mkuu alizungumza, ilikuwa maneno mzuri sana ya kuweka watu pamoja, hajaenda nje, na alizungumza kuweka mkaso sana. Hata President alizungumza akiweka mkaso sana ili sisi tuendelee kukua. Unajua kama haukui sio mzuri, hata ukiwa na mtoto wako kama aendelee sio mzuri sana. Kwa hivyo nimefurahi yote walisukumuza, ilikuwa ya kukata na shoka. Wanaofunga hivi sasa Parade Adjutant Captain Lieutenant Abdikarim Abuba, makazi walio kwa nyuma Sergeant James Ewalan na Sergeant Samuel Kosge. Saa hii tunataka tukue pamoja, panataka ukabila tukue pamoja, labda Mungu wetu atofarikie, kwa sababu Mungu si ukabila. Wewe mtu, sisi ni wewe ni mtu na mimi ni mtu, hata sura yako hakuna ingine, ni mtu walaye bilaye. Sasa wewe, tukikuwa pamoja na wewe na tufarikiane, Mungu lazima akue pamoja na sisi kiwango yetu. Yale yamenifurahisha vile wamesema tukue na amani Kenya yetu. Wanatosa John na Chacha, wanatosa wan Leonardo ni ole na Ise, wanatosa wan Boris Maswanga, wanatosa wan Boniface Ndana, miongoni mkurugenzi wengine, wanatosa wan George Mutuku, wanatosa wan James Akanga, wanatosa wan Hartford.